Hicho uniporoto ya mambo ya nyumbani, vitina ya nyumbani. Unajua vitina, si vitina iko kwa hii boma mingi sana. Na ulikuwa na unaelezewa una maanisha Nkorokondi alifunga kufuli hapo, aliweka kufuli hapo. Kwa nini? Silipata kufuli imewekwa kwa muchi musema. Ah, wacha mambo ya Nkorokondi. Nkorokondi ile bongo yake nakorogwa na ile pamba nakunywa. Wacha mambo yake, wacha nikuambia. Mimi ndio nakuambia mama ya Tintira. Wacha kama wewe nilitoka kwenye hospitali ya Wenika tope sanku hospitali. Eh. Si unaona vile walikuwa wanataka kuda lego, kuda lego. Wewe ndio uliniokoa. Eh? Wewe ndio uliniokoa. Sema tu. Sasa ukapenda Tintira, si ndio? Wacha kama unapenda Tintira, Tintira yako. Si watoto wako. Wengine wako shule sasa hii. Eh? Watoto wako. Sasa hata kama wako Tintira alienda, si angeenda na watoto. Hata kama wako, si mwanaume yake amechukua ndio amekuchea watoto pada. Hapana, kuna mwanaume kwa kina Tintira. Wacha nikueleze, mimi ndio mama yake na kueleza. Ameenda wapi? Tintira ameenda wapi? Eh, wacha nikuambie basi. Tulia kidogo. Hiyo roho yako iko juu, wacha irudi. Pesa yangu nimetumia hapa kwa hivi. Wacha Kipesa yani. Mimi ni mama yako, wacha nikuambie. Mama ya Tintira. Mama ya makupia. Niko hapa katikati. Wacha nikueleze. Dada yangu yule anafuata alikuwa mgonjwa. Nikatuma Tintira huko aende kumulea tu kidogo. Akipata nafuu Tintira rudi. Ukicha siku nyingine utapata Tintira. Si mungetuma sisi na yeye. Si mungetuma mimi tuende na yeye. Niko na gari. Tuende niweke huyo mgonjwa kwa. Si nilikuchukua hospitali nikatibu wewe. Sioni kama huyo ni kama wewe. Si hata ningeenda nitibu yeye. Kwani ni pesa ndio zaidi? Si utampigia simu? Sasa hii yako na simu. Si umpigie simu. Hana simu. Hana simu. Nilipiga simu. Umejaribu kupiga? Kila kitu off. Wacha nikueleze. Makopio. Tulia kidogo. Hiyo mambo ya forocho unadanganywa na kina Nkorogo. Unanipea moyo ya chacha. Hapana, hapana. Haki ya Mungu unapea mimi moyo ya chacha. Hakuna Tintira hapa. Hiyo ni kisingizio tete. Kuna ugonjwa hapa. Hebu niende nione hiyo mgonjwa yenu kama hii. Wacha tu. Nitakupeleka. Niko na gari. Tuende kwa nyumba hata watoto utawaona. Eh? Sina moyo. Hiyo moyo ndio sina. Kitu nimekucha. Tufanye calculation. Kwanza kama kila mtu mwenye alikula kitu nilete hapa. Mimi ni mtu ya leko. Sini umuliona nilipea hiyo kitu nini? Nilipea mbuzi nini? Nilipea kuku nini? Mukakula kila mtu. Alafu mliweza kunigeuka. Mutaona. Nyasaye moiga, nyasaye lima kama. Mutaona. Wacha nikueleze makopia. Tintira yako na wewe kwenda mahali. Mimi wacha vile ninakuona hivi nakumbuka mahali ulinitoa. Sindio hiyo? Si uwai wangu niko naye ni wewe. Nilishinda huo wakisi hao nimekutoa mbali. Wakisi wako hivi. Umenitoa mbali. Wakisi wako hivi. Mwanze kuongea na Tindi. Umenitoa mbali. Yawa. Sasa yawa. Tindira wese olewa kabla mimi kujua mama yake kweli. Eh? Si ningekuambia? Eh? Nimeshindwa. Hiyo wakisi wako hivi. Hata saa hii nimeshtuka ukiniambia mambo ya Nkorokati amekuambia Tindira ameolewa. Alimwambia mimi hapo. Alimwambia mimi hapo. Habari ya mitoto. Umetoka shule? Uliona Tintira iko wapi? Tintira, uliona yeye? Hakuna. Si umesikia mtoto amekana kwako amesema hakuna Tintira yao. Hayuko hapa huko huko. Aye, sina dada yangu. Tintira iko kweli? Korone. Korone ukuunda, ukuundaka. Usikuunda kare. Leo mambo nakwambia kutoka kwa mdomo yangu sio kwa mtu. Eh? Tintira yao, Tintira odio wewe. Wewe hapa. Sasa ni wachirani na chui Kiswahili. Sasa nakataa yuko hakuna Tintira. Eh? Tintira yako. Sasa hii ndio yako anamemaliza wiki mbili peke yake. Hiki yako le tambe tonte. Ya sikupindiri sinje no monte mamba. Ese penne. Haki angwa. Musi atente. Tikanga bonongo tebi. Umwisiko lyo oli ojora ko chokora. No alimpa har mata iga tri nor. Ai! Mali na ata ke. Pate ya tiki ni faraja. Pade ya tiki ni faraja kwa raja yangu. Aje mwana na tikango tebiga. Nuruje nono mwana ukakongontiru sikuru ukarusiku ekutu. Neru kaitiru sikuru. Umeta aje ningu anjeti. Nando tikango tebiga. Humo chulio Joseph womintoyo. Tatu minu. Yama tikango tura agendero nyatari yae. Yaje nu mwana umu ya. Umano inga yari ya guwa tebu. Paramata. Yaje nu mutumu ya. Wadode ya, wadode. Kakiyo mwano, negetugiyo no tata. Aja naja, jenajeni jaja. Uwanga, kaiwa rawa. Abu nare oku rusia kutu wanga ini ye. Umwano nae numu, ya teroji kwanda teri lipote ere very accurate, very intelligent, very. Okay. Pono irika. Nukwa motika para.
Mparare. Na yata kitu. Ayo Julius. Ango no mana kwa te. Akio mwana wane kitu kitata ni nguwa chiti. Yana rumate chino mtu mkwa te chinese. Nyasaye mama ke mtu. Ngo kwa ya hebi nto ya ajenu mtu muja. Ango no muja ando. Ezi kati kiri. Arafu. Kono nkura kuchuata. This is 500 shillings. Umana nukule kere titi. Ukule kere titi. Ajenu mtu muja. Arafu okole ki. Omo neje. Agore kere titi anga kere. Ini gua nain. Ini ya nain. Ose toko andario kana ego jio. Ya, ya jinko anamu iri. Ayo Julius. Ya ndaro sine kire. Ya, ya no monto mu ya. Ini ya. Igu ya ngo tebi. Aje na jura kere jae mechi ite ken re ya ka. Aje na jura kere ja. Tu bin to ya bi sa se di ka bringa bune ya mu chi. Me chi tu ya re. Ya, chigari ya to ku re aji prato chi prato chi prato chi prato to ko sikrol ya to ko sikrol. Sasa sikrol ya mwana ne ya. Magita ngo ya. Sasa umeona mtoto atindira amepita hapa. Si mtoto atindira amepita hapa. Nimeuliza mami yako utindila amesema hapana iko. Koro icha kwa iguonda ka iguonda iguonda. Iguonda mbele ya yawa. Ya je. Tindira ko kwa kina dada yangu si siku moja. Semekata hapo. Tafuta gari tuende. Semekata mtoto. Mtoto hawezi sijua kitu. Huyu ajui. Hata Kiswahili. Nimechidole kwa roho. Kwanza kama sasa niko na plan. I have a plan. Nilikuwa nimenunua shamba. Samba kubwa kabisa. Samba kubwa kabisa kabisa kabisa. Niliona yu kitugi, nikaangalia yeye anaweza fanya kazi gani. Nikaona anaweza fanya kazi ya mochari. Nimeenda hapa Rivaro, nimeomba nafasi huko afanye huko akue temotician, a mochari attendant. Ah si, nimeona kila kitu nikapata. Kazi ya mochari hapana, hiyo sio kazi. Niliangalia yeye. Wacha. Wacha mambo ya kitugi. Ongea mambo ya tintira kwanza. Tintira sitafutia kazi. Ile plani niko nayo. Si kazi iko. Iko. Na nyumba ulinitafutia nyumba ni nimenunua nyumba iko ready paka shamba iko ready paka shamba nimenunua ni watoka katikati ya hawa watu yenu lakini hata muone hiyo ni mtu gani sasa anaweza danganya tindira mtu hapana iko one kila kitu nimefanya hapa hapana iko na kitu kama hiyo yawa lakini kisisegi yawa upaga tulia makopio wacha mambo ya watu. Yawa. Saa ingine wewe ndio ulikuwa unaniambia achana na vitina hii ya nyumbani. Ukaniambia utatutafutia samba tuende. Sasa tintira ako huko tafuta gari tuende tumuone. Asiketo pesa na. Asiketo pesa na ya sasa. Pesa bana na jogote. Asiketo pesa na yawa. Yawa. Wodi loka. Woda lego. Tigango te. Wodi gubama. Wodi gubama. Kitugi. Aki umwanone. Onye tali ya kangamujito yo matari. Ayo mate ndujinga nayo kokoroki ke sakukyo mwana minto. Rive and direct. Yoko ya nyoko ta kokonya any ma. Ike nto kore ya pura pujo asogizi ya. Pura pujo asogizi. Teta bantu mwana ne. Kande manya imagine nayo ndigirit nayo nduche sepene. Nayo mwana ne buri ka kyo musike kubepe. Ya adigiri ya buno kirita sejiti ya. Pares ango na ningote ga kimo ko to ko mwanga so kunga kalende ga. Sorry adine ko tunare ku rusyo mwana rakire ndanya nako ko sera pore nyabira aje aje kwate banga ikwa moti. No empara mata. Para mati. Ya nga kikwa mura ya. Mbiya. Ta kikwa ra ya. Abano monto mwana. Epos ya ya. Epos ya ya. Epos ya ya. O mwana ko scroll ya. Ko scroll. Lakini ke tu ya ne ya. Ango ningwa ngete. Okay. Bono ntai to kore ga ya. Ntai to chore tapa ntu musione. Boko ngutipo ya teresi no problem. Abantu ya areta no ninche napongo antena ki aga chumbi nkayo na ako sendeli aka monyo nkayo na aga kwiri ndaka aga sukari nkayo na ako sendeli aga suga nkayo na ako sendeli mapema muimu mwanone abanda ngoja onsemi manakorenta onsemi buya manakorenta tinkoreta munda chikora ranchara kakia ngo nando mwanone itukondiri urara ranchara buko kinde mayo mwanone none nyanye kubura na ako sendeli tomato kikubura mwanone nako sendeli mwanone kitungu kikubura nako sendeli onion kikubura mwanone nako sendeli hoi sauri kikubura nako sendeli umonyo kubura nako sendeli mwanone koraika ereika genda ika makitoko kora oko genda igaje okwana turi kokwana nerekindi ayo gwetari okabuno moeti ka okubura ngiyon korogari motebi ngaki ngochari anko ngochari ikiredi kwanga tinko mwarende mapema lakini yaje no mwa esepen yaje no neva umana no kore aje tirimbo kwana yaga kinto gende na ya na dribu nanti ya go ya sio da ya anko oje bwanga yaje no mwa ya oje bwanga I love you beno to you are not agaria ya mapema street umana aje bono genda ngokwana tuli sawa oje bwanga bono sawa
Mwisi aja kwenye konge tore tore raka. Nakaru zure kutu. Aparende te mwano yonyo kakare mata. Anyo kakare mata wuna ketu ya kontebi. Pono rero nari ngukuma. Haki! Rero nari ayye mata akore kende pi. Mama ke mundu. Rero nko moro ke mwane. Rero. Nko masokirio. Meteje mbege ta ye. Tika neira nyako jarrama nyenganga akarumu nyakita alibwe mete. Oke, rakini naonemi nyakita alibwe mete kwa sine kazi. Mapema muimu. Ensensi.